Ningependa kuomba serikali hasa TSC our employer because we are the mother of TSC. Ningependa niombe ya kwamba tafadhali tusikizane kama KNUT na TSC ili tuangalie walimu vizuri. Tunajua ya kwamba imekuwa tug of war between TSC and KNUT. Lakini ningeomba KNUT kwa unyenyekevu ya kwamba walimu wanataka haki yao na tafadhali wacha kukanyaka ile pipe ya walimu. Ningependa upatie KNUT haki yao because KNUT ni it's our union na huwa wanatetea walimu na walimu wako na a lot of challenges and should have a union. We know that an employer should have a union. There is no employer who has no union. Sasa ningewaomba kwa unyenyekevu KNUT iwe imara. KNUT imetokezea mbali. It was born in 1957 na before TSC. Na tunataka KNUT iendelee. Asanteni. Okay. Tunajua ya kwamba TSC wame